mboga zitaisha, ugali. Hakuna. Nakomba mboga na. Ani hawa anafanya fanya hivyo ugali hivi hivi. Kachoji. Sasa mimi naogopa na chomeka. Naogopa nini? Nakufundisha ukaa kwenye kemi. Alafu ni hawa watu wanaonekana. Anafanya fanya hivyo ugali. Usipige mimi tu. Ah. Apiga mkono juu. Hasta baba ya ngona chakula. Venye na mambo ni chiki kitu. Hizo tonge. Yaani unaangalia tonge za watu. Badala aliona ngapangele ba. Wewe vipi bwana? Mwambie mali akulishe. Mali. Check. Pitisha mdomoni kwako alafu unampe imeshapo. Kuna mtu anafahamu mpikishie basi mimi. Ni kweli zwenu? Ule msomaji. Wa. Sinaona Watanzania wameanza kupenda wasomaji. Wameanza kukimbia wadumba waliwapiga mangu. Wanazao wa zamani.